kweli wengine wetu tumekuona tu kwa runinga, lakini leo hii tunaonana ana kwa ana. I have never known una smile nyingine ya kuvuta watu. I have never known. Obasi asimuliona kwa ofisi bwana. Chamaana yete tu hiyo. Sasa ukiziki na mna hiyo utavutia watu. Wamanda hiyo yako inakuanga hiyo yako unajua that one is like contagious. So we want to say our leaders, God bless you. Mujisikie mko PAG. Nina ombi moja kwa sababu serikali yetu ya Kenya inafanya kazi kama kanisa la PAG. Kanisa la PAG have three wings just like the government. So we have the executive, we have the legislation, and we have our tribunal. Our tribunal comes like judiciary. Our council is the legislation. That is where I belong. And this is the people I lead. Council members, simusimame juu mfurahie bana, that is your way. You make policies for the church, and those are final. Sinamna hiyo? Eh, hiyo ndio parliament ya PAG, mimi ndio Wetangula. Ninataka kuleta hivi. Our executive iko na Bishop Nyanda na tunashukuru. Kwa hivyo nimekuja mahali pazuri. In fact we need your help, mtusaidie pia. Kanisa letu litulia in a way. Hiyo nimemaliza, mimi naongeanga kama mtu mzima. Members, siusegemia mweza kumwambia Kalonzo amefika bwana, na tuwezi na mna hiyo maneno mpaka ikuwe hapa bwana. Amen. Amen. Baya babende, amen. And we are so privileged ya kwamba ulipo land hapa Vihiga County umerecognize kanisa la PAG kwanza hata kabla uende kwa watoto wetu ADC. Pigia makofi mahali mtu, pigia makofi. Hiyo vitu bwana umepeleka ADC mingi bwana. Leo utuganyie kwa bwana. Sisemi nina ile maneno mbaya. Lakini ukiwa na watoto wako tena watunzwe. Si ni kweli jameni? ADC ni watoto wetu, African Israel Nineveh ni watoto wetu, na hizi other churches za kiroho ambazo zimekuja ni watoto wetu. Kwa hivyo nataka kusema sina mambo mengi. On national platform we welcome you once more again. Karibu na karibu tena. Kuna kitu tumeongea kule ofisini. Nishaelezea wenzangu ambao wako wamekuja wameridhika. Wamesema hivi karibuni tunakuita mfanya hiyo kazi ambayo mmetuambia through mheshimiwa Kideke. We want to follow the hierarchy through Nomalo Eugene and back to you as our next president. Thank you. Nataka kulete neno. Fudika macho yako because hao jamaa wanataka kwenda kwa mkutano mwingine. Benny, you know these guys are very fast, they are going somewhere. Weka ka worship kidogo, nasikia wavasia wenu amewatetea watoto wetu kadogo tu. Just a stanza please, because tumechelewa.